Sagrada Familia ni jengo lenye historia kuvutia sana. Lipo katika jiji la Barcelona nchini Hispania. Templo di la Sagrada Familia, kwa ufupi hujulikana kama Sagrada Familia. Sagrada Familia ni kanisa ambalo limeanza kujengwa mwaka 1882 mpaka sasa halijaisha. Aliyeleta wazo la kujengwa kwa kanisa hilo alikuwa ni Joseph Maria Bocabella, muuza vitabu jijini Barcelona. Kanisa hilo lilisanifiwa na mhandisi Antoni Gaudi. Lina uwezo kuchukua watu 9,000 kwa wakati mmoja. Lina urefu wa mita 90 na upana wa mita 60. Lina minara 18 ambapo kati ya hiyo ni minara 8 tu imekamilika. Kadiri ya ujenzi ulivyopangwa tangu mwaka 1882. Mnara mrefu kuliko yote una urefu wa mita 170. Antoni Gaudi alisema, kampuni yangu haifanyi kazi kwa pupa, wala haikurupuki kuharakisha mambo. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1926, kabla ya kufariki. Kanisa hilo linasifika kwa kuwa na usanifu bora kuwahi kutokea duniani, na sasa limeorodheshwa ni urithi wa dunia na UNESCO. Michoro ya Antoni Gaudi aliyoichora ilipatikana mwaka 2008, baada ya kazi kubwa ya kuitafuta tangu mwaka 1926 alipofariki, kwani hakuiweka wazi kwa watu wengi. Daima alifanya siri. Maeneo ya jirani na kanisa hilo, Antoni alijenga pia shule kwa ajili ya watoto wa mafundi waliokuwa wakijenga kanisa hilo. Mafundi walikuwa ni wengi sana, zaidi ya 500 hivi. Shule hizo sasa zinawafaa watoto wengi jijini Barcelona. Mwaka 2010 Sagrada Familia ilitangazwa kuwa ni makazi ya askofu wa jimbo la Barcelona. Ujenzi wake umepitia hatua nyingi sana, ikiwemo kukumbwa na athari za vita za Catalunya vya mwaka 1936. Likarekebishwa na likaendelea kujengwa taratibu, huku likiwa linatumika kwa miaka mingi sana. Tangu lilipoanza kujengwa mwaka 1882 hadi kufikia mwaka 1926 alipofariki mhandisi mtendaji mkuu Antoni, kanisa hilo lilifikia 15% tu ya ujenzi wote uliopangwa. Mpaka sasa bado lipo katika ujenzi kutokana na jinsi michoro iliyochorwa na Antoni, ambapo kulipamba ndani kunahitaji muda mrefu sana. Kadiri ya makadirio ya bajeti yake ilivyo, kanisa hilo litakamilika mwaka 2026. Ujenzi wake wa kawaida tu huo, na pia litakamilika kwa ujenzi wa jumla mwaka 2032. Hii ni tangu mwaka 1882. Kadiri ya mipango ya ujenzi wake ilivyopangwa. Sagrada Familia pia imekuwa ni kivutio kikubwa sana cha watalii, na pia ni kivutio cha kitaaluma. Katika kuwa kivutio ni kutokana na uga wa uhandisi na usanifu wa majengo. Teknolojia zamani aliyotumia Antoni Gaudi inawekwa kwenye mzani na teknolojia kubwa ya sasa. Jengo hilo sasa limekuwa ni kivutio cha watalii nchini Hispania, ambapo ada ya kuingia ndani kulitazama kwa karibu ni kiasi cha kati ya euro 15 hadi 20. Kitengo cha kulipamba jengo hilo kwa vito mbalimbali ndicho kitengo ambacho kinaaminiwa kutumia muda mrefu sana. Kutokana na aina ya upambaji ambayo haihitaji haraka, kitengo hicho kitamaliza kazi hiyo mapambo mwaka 2032. Na pia lina kinanda kikubwa zaidi ambacho kiligharimu miaka kadhaa hadi kukamilika kwake. Kinanda hicho ni cha mabomba, kama vile kilichopo ndani ya kanisa la MT Matias Malumba Kalemba katika jimbo kuu la Songea. Kinanda cha Sagrada Familia kina mabomba 1470 ya ukubwa tofauti, ambayo hutoa mitetemo tofauti ya sauti. Kinanda kilichopo kinaweza kusikika vizuri hata mtu akiwa umbali wa mita 100. Karibu yake kuna tanuri kubwa la njia treni. Tanuri hilo lilikemewa na wakuu wa Sagrada Familia wakati lilipokuwa linajengwa kwamba litaathiri maendeleo ya ujenzi wa Sagrada Familia, lakini hawakuambulia kitu chochote kile.
maana serikali ilikuwa na mkono mrefu. Kanisa hilo litakapokamilika mwaka 2032 itakuwa limejengwa kwa muda wa miaka 150. Huenda msemo ukabadilika siku zijazo, kutoka kusema Roma haikujengwa kwa siku moja hadi kusema Sagrada Familia haikujengwa kwa siku moja. Hilo ndilo kanisa la Sagrada Familia, familia takatifu. Na ambaye nimekusimulia anaitwa Volda bin Baijuka. Unaweza kunifollow kupitia kurasa wangu wa Instagram kwa kuandika Volda BN Baijuka. Hii ni Tanganyika Online TV. Hadi wakati mwingine, asante. Kwa kwanza kupata habari mbalimbali kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kusubscribe Tanganyika Online TV. Ukibonyeza neno subscribe, bonyeza alama ya kengele pembeni ili kupata kiashiria pale tu tunapokuwekea mapya kwenye channel yetu. Asante.